Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1. Na shukran kuendelea kutizama kipindi unachokienzi cha Mkulima. Kipindi kinachokujuza jinsi ya kufanya kilimo biashara. Kuna kitengo fulani cha ukuzi wa miti aina mbalimbali hapa Sajorek JKUAT. Nao ufanya utafiti na kukuza miti ya dawa, chakula, ujenzi na kadhalika. Karibu. Kwa umbali ukiangalia mahali hapa, huenda ukadhani ni kichaka ama msitu ulioacha kwa ajili ya wanyamapori. Hiki ni kitengo cha makavazi ya thuradhi na miti ya aina mbalimbali. Kitengo hiki chaitwa Sajorek. Nao hufanya utafiti kuhusiana na binadamu na mazingira. Hii Richard Center kwanza niseme ni collaboration ama ushirikiano baina ya chuo chetu cha Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology na Chinese Academy of Sciences ambayo ni inatoka Uchina. Na uhusiano wetu wa chuo chetu na Chinese Academy of Sciences umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu. Kituo hiki kilizinduliwa mwaka wa 2016, lakini kuanzia kwake ilikuwa safari ndefu iliyoanza wakati Profesa Gituru akiwa kijana na wanafunzi wengine katika nchi ya China. Na sasa katika kusoma huko kukakuwa na ushirikiano na tukafanya urafiki wa kielimu ama wa kimasomo na watafiti wengine wa kutoka hicho chuo. Baada ya hapo safari ikaanza kwa muda mpaka ikachukua muda tukaleta vyuo vyetu pamoja hata nchi zetu pamoja mpaka sasa kukawekwa saini au mkataba wa kuanza hiki chuo kikiwa na usaidizi wa serikali ya China kusaidia serikali ya Kenya. Ikazinduliwa mwaka 2016. Eneo hili wana mimea aina mbalimbali. Nao wamegawanya mimea yao katika sehemu tofauti tofauti ambazo wanaziita theme gardens. Nikitaja chache, kuna ile theme garden ambayo inahifadhi mimea ambayo ina dawa kwake. Ile kwa kizungu tunaita medicinal plants. Tunaenda huko nje tunazitambua na kuleta tunazihifadhi hapa ndani. Hiyo ni theme garden moja. Nyingine ni ile ya matunda, hasa matunda yale ambayo yako yalikuwa yanatumika lakini kwa wakati huu ni kama yamesahaulika. Haya ya siku hizi ama ya modern yamekuja na kufanya hayo yasahaulike. Hiyo tunaleta na tunaweka hapa, tunaita the orchard theme garden. Ingine na ambayo pengine mmeiona mkiingia tunaita bamboo garden. Na hiyo ni theme garden muhimu sana kwa sababu bamboo ni mmea ambao una matumizi mengi sana. Tena ya faida kubwa. Na hapa kaje hapa kwetu nchini ni kama imesahaulika kidogo. Kama watu hawajui. Lakini ukitoka nchi za nje kama Uchina na kwingine unakuta kwamba bamboo ni mmea ambao unawasaidia sana kwa njia nyingi. Kwa hivyo pia tuna bamboo garden. Ingine ambayo tunayo ni ile ya mimea ambayo inamea sehemu kavu, sehemu kame. Tunaita kwa kisayansi xerophytic plant garden. Hiyo pia tunazihifadhi hapa ndani. Ingine ambayo ningetaja, na hii ni muhimu sana, ni kwamba upande ule mwingine, tuna kitu ambacho tunaita agricultural research area. Hapo pia tunahifadhi mimea ya ambayo yanatumika kwa ukulima. Hasa yale ambayo ile mimea ambayo si haijulikani sana. Especially kuna huu mmea unatoa grapes. Grapes tunazo ambazo tumetafuta aina speciali ambazo si hazikui hapa nchini Kenya na tunataka kufanya utafiti kuona kama zitaweza kuzindua ama kuongeza ukuaji ama ukuzi wa hiyo mimea ndio tuweze kuproduce hiyo mimea commercially. Mti mwingi wenye manufaa kochokocho ambao watu huenda hawaujui ama wamesahau matumizi yake ni bamboo. Hivi sasa mtu akitaka mbao ama miti kwa ajili ya ujenzi, watu wengi hukimbilia kukata miti mtuni. Lakini kuna mti bora zaidi. Lakini kile ambacho watu wengi hawaelewi ni kwamba bamboo furniture kama ulivyosema ni nzuri sana, ni maridadi sana. Na juu ya hapo katika ujenzi bamboo ni mmea ambao una ile tunaita tensile strength kubwa sana.
utashtuka kwamba ukisikia kuna nchi ama pahali hapa duniani ambako nyumba ikijengwa badala ya kutumia simiti huku kugawanya floor moja na nyingine wanatumia bambu. Bambu ni lightweight na ina nguvu sana. Ina high tensile strength. Kwa hivyo tukishika sana matumizi ya bambu, tutapunguza ukataji wa miti wa kiholela. Juu ya hapo, unajua hivi karibuni tumekuwa na shida ya miti fulani ambayo ikipandwa karibu na mito inaleta maji kwenda chini, levels za maji kwenda chini. Bambu haina hiyo shida. Ndio nikakwambia ukikumbuka utotoni mwako kama ulikuwa unatembelea chemchemi za maji, ukikumbuka vizuri kulikuwa na bambu na baridi nzuri sana. Kwa sababu gani? Bambu na chemchemi za maji hazina vita. So ni mmea ambao unasaidia ku avoid ama kuepuka ukataji kiholela wa miti. Kuna miti ya matunda ambayo yalikuwa yakitumiwa hapo awali, lakini hivi sasa yameadimika na kuzingatia matunda ya kisasa. Mbali na madini na utamu matunda hayo yanayo, matunda haya pia ni kama dawa katika mili yetu. Haya matunda yamekuwa ama yame evolve katika nchi zetu, climate yetu. Na pia hiyo ni kumaanisha kwamba hata wadudu na magonjwa itakuwa vigumu kuyashika ya matunda. Hiyo ni kumaanisha nini? Utahitaji utumizi mdogo wa madawa. Kwa hivyo lile tunda litakuwa na usaidizi kwa afya yako. Juu ya hapo imegunduliwa kwamba mengi ya hayo matunda pia yana dawa ndani yake. Sio matunda peke yake, hata mboga. Tumefanya watu wengi wamefanya siku hizi kutumia mboga aina moja ama mbili. Na nyingi hizo ni za kigeni. Lakini hizi za kitamaduni utakuja kugundua kwamba number one zina dawa ndani yake. Number two zitapunguza gharama kwa familia sababu zinakuwa rahisi bila kutumia madawa. Number tatu pia ni muhimu tuhifadhi yale ambayo ni yetu hata culturally. Kwa hivyo mimi kama mtafiti ninasimamia ni vizuri kuwa na matunda ya nje, ni mazuri, lakini pia tusisahau ya kwetu nyumbani. Waswahili wakasema mkosa mila ni mtumwa. Mbali na miti kutupa kivuli, kurembesha mazingira, hutuliza akili pia. Watu wengi ambao huishi miji mikubwa ama maeneo iliyo na uhaba wa miti mingi wana matatizo ya kusombwa na mawazo na fikra nyingi. Lakini utafiti umefanywa, sio sisi, lakini umefanywa duniani kuonyesha kwamba mtu akiishi karibu na mazingira yale natural inasaidia katika kuondoa hilo jambo la kusombwa na mawazo. Lakini sababu kubwa sana ya kufanya tuunde hii bustani ni kwamba tulifikiria tukaona kweli kuna watu wengi ambao wanataka ku conserve environment, lakini miaka ijao, sababu hakuna mtu ambaye anafanya kazi bila mwisho, miaka ikienda hii generation inakuja ikipita, tutafanya nini ndio wale wadogo ambao wako nyuma yetu wapate pia interest ya environment? Tukaona, tukaketi, tukafikiri njia nzuri ya kuwaleta na kuwaingiza katika hayo mapenzi ya environment sio kusimama mbele yao kwa class na chokaa na kalamu. Wanafunzi na watoto wadogo na watu wachanga wanataka something ambayo ni practical. Sasa tukaona tukiunda bustani kama hii yetu ya eka 37, wanafunzi wa secondary, wanafunzi wa university, hata wanafunzi wa shule za msingi na chekechea watakuja kutembea na watafurahia kutembea katika mazingira haya. Wakati huo huo pia watakuwa wanachukua hizo cheche za kujua mazingira ni muhimu na tunahitaji kuyahifadhi. Vile kwamba sisi tukija fanya yetu na kupumzika ama kustaafu, tuwe na generation ya watu wachanga ama watu wadogo ambao wataingia katika hizi nafasi ambazo tuko na waendeleze
kufuatilia haya mambo ya kuchunga mazingira. Lengo lao kuu ni kwamba kizazi cha sasa na kizazi kijacho wajifunze na kujua jinsi ya kuhifadhi mazingira, ndio maana wao ni wakufunzi. Mbali na hilo, wana miche ambayo wanauzia wale wangependa kununua na kuanzisha bustani yao. Kufunza kwanza, hilo ndilo lengo letu kubwa. Kama nilivyosema, tunataka hili jambo la kuchunga mazingira liendelee. Lakini juu ya hapo, tuna jambo jingine. Tuna miche ambayo tunauzia wale ambao wanataka kuinunua. Na miche ni sio miche ile ya miti ya kutoka nje. Kuna ile miti ambayo tunaita medicinal plants na tunaita indigenous plants. Ile mimea ambayo ni yetu asili. Ukitoka nje katika mauzio ya miche ya kawaida, mara nyingi utakuta ni haya, ni hii mimea ambayo imetoka nje, ile ya maridadi na nini. Na ukitafutilia hiyo miche ambayo ni yetu ya kiasili, mara nyingi utaikosa. Kwa hivyo hapa tunahakikisha watu wakihitaji hiyo miche ya kiasili wataipata kwa bei nzuri. Lakini kama nilivyosema, kwetu sisi jambo la kwanza ni utafiti na kufunza. Biashara inakuja nyuma kidogo. Tamati ni kwamba wao wangependa wawe kitengo chenye kukuza mimea asili, ili watu wote kutoka maeneo mbalimbali waje na kujifunza jinsi ya kuhifadhi mazingira na kukuza miche mahali wanapoishi. Pia usichukue tu mti ama mizizi na kuichemsha na kuinywa kabla haijafanyiwa utafiti na kujua ni vipengele gani zimo humu ndani. Ijapokuwa mti kama vile loliondo, mwarubaini, moringa na wambugi ya ugadensis hutibu magonjwa mengi, haitibu magonjwa yote. Kuwa mwangalifu. Basi sasa wacha tupate vidokezo kuhusu ukuzi wa miti.